mwaka huu ni mwaka wa uchaguzi, tunamwomba Mungu akaianze nchi yetu amani. Na Biblia inasema sisi ni chumvi ya dunia, hata tuojigaliga pengine, kwa sababu sisi ni chumvi, hatuna budi kuliombea taifa letu. Jina la Bwana barikiwe. Na ninaomba kwa kumheshimu Mungu tusimame tena, nitawachosha kidogo, lakini ndio kitu kimoja muhimu sana tuweze kusimama. Nataka tuimbe wimbo wa taifa na tuendelee kumshukuru Mungu. Ibariki Afrika, wabariki viongozi wake, hekima, umoja na amani. Mungu ibariki Afrika na watu wake, lakini naomba Mungu tension zote zikapate kuondoka. Mambo ambayo tumeyasikia katika nchi jirani, katika nchi mbalimbali hapa duniani, basi Mungu yasitokee kwetu. Amani yako ikadumu ya taifa letu. Ukawabariki viongozi wetu, jana na kiongozi wetu mkuu wa nchi, ukapata kwenda kumbariki na wasaidizi wake wote walioko chini. Mungu kawabariki, ukawazidishie hekima na maarifa na kulifanya zoezi hili liwe la utulivu katika jina la Yesu Kristo. Ninaomba kuwabariki na kuwalinda. Tunaweka viongozi wote wa vyama vya kisiasa wote kwa ujumla wake, kila mmoja akawa na mwelekeo wa kuleta amani na umoja wa kitaifa. Baba, tunaomba baraka zako Mungu katika uchaguzi huu, watu Mungu ukapate kuwa wa amani na ukapate kuwa wa utulivu, na matokeo yatakapotokea, basi yule aliyeshinda na awe mshindi, na atakayeshindwa akubali kushindwa. Ninakushukuru kwa sababu historia yetu inajionyesha wazi ni nchi ya amani, na tunatangaza amani katika nchi yetu, na tunatangaza hakutakuwa na vurugu, tunatangaza hakutakuwa na shida, tunatangaza hakutakuwa na vifo visivyo na sababu, tunatangaza kwamba watu watapiga kura zao na watu watakubali matokeo. Asante Mungu, kwa maana ni wewe uliyesema kura ukomesha mashindano, basi Mungu ukayakomeshe mashindano hayo. Lakini kwa wakati huu tunaliweka taifa letu mbele zako Mungu, ukalibariki na ukabariki vyombo vyote vya dola na usalama, ukabariki viongozi wote ambao unaomba dhamana kuongoza nchi hii, na amani ya kudumu Tanzania, katika Yesu Kristo Bwana wetu tunaomba na kushukuru, amen.